Injili ya colonization inasema vitu vyote nzuri ni za shetani na ni za dunia. Na wewe ambaye umeokoka usivifikirie, usiziangalie, usitafute kupata. Yaani injili ya colonization. Hili wakoloni wachukue mashamba, wachukue pesa, wachukue kila kitu kizuri. Ukijaribu kuguza asema hapana. Ujui Hakan alinguza hizi vitu. Mungu akasema apigwe mawe. Yes? So unakuta a bunch ya Wakristo. Wale wana Mungu kweli. Ndiyo wana masomo yenye hayawezi support Mungu. Yani wana Mungu lakini incapacitated God. Why? Kwa sababu wao wenyewe kwenye kumpenda Mungu kwao wamepata elimu inaompinga Mungu wao kufanya mambo. Ya? Na injili hiyo number one ni how do we put it? Ni lack of yani wanaishi a very temporal life. Yani ile kwamba nikipata nguo na chakula nitatosheka. Ndivyo maandiko inasema. Lakini ukiwa na Mungu, umempata Mungu, ni vizuri uelewe ya kwamba heaven is organizing colonization kupitia kwako. Okay? Duniani. Yani vizuri uelewe hivyo kwamba mbingu inaamini ya kwamba wengine wanaweza kuwa wamefail lakini wewe hautafail. Okay? So inaamini ya kwamba wewe finally utawaelewa vizuri na communicate the colonization agenda ya mbingu duniani vizuri na muanze movement